Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Midea TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Ebana, kuna msemo ambao unasemaga kila mtu anafanana na mtu mwingine mahali fulani duniani. Ina maana kwamba wewe kuna mtu ambaye mnafanana naye hapa duniani na huenda mkakutana au pia msiwae mkakutana. Japokuwa mnafanana kabisa, haimaanishi kwamba ni ndugu wa kwako, maana damu ni tofauti, ila kufanana naye kwa kuwa mmefanana. Ebana, ipo siku nitakuja kuwajuza mbona hili utokea. Leo kama umekuwa mfuatiliaji sana wa mtandao wa TikTok, umepatana na video hii ya binti moja wa hapa nchini Kenya kwa jina la Kenya Nzuchu kwenye mtandao huu wa TikTok, ambao amefanana sana na star wa Bongo Flava kutokea WCB Zuhura, na mzungumzia Zuchu kwa kiasi kikubwa mno. Hemu tuitazame video zake kwa ukaribu fulani, alafu niachia maoni yako hapo chini. Kiona unahisi kwamba the Kenya Zuchu anafanana na Zuchu kwa kweli, na kwa asilimia ngapi? Percentage ngapi hapo chini? Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.